like yani niko hapa kutumia fare natumia mamangu kuja kukuona then sasa niko hapa kila time nakuitisha do una wewe unakuanga boyfriend wa kazi gani tutasaidiana na nini wewe yani kila time nikikwambia kitu utakikusikia nikikutaja do bado unajifanya tu ukiales sasa left tena unanunia nani hapa bado unipatie majibu mimi sijanuna sina kusikiza yao sio unanisikiza bado unipatie majibu kila time nikikuitisha do utaki kunipatia hadi angalia nywele zangu vezi na kati na ni mtu akona boyfriend kama wewe sio nikiongea ni mbaya nikikusikiza ni mbaya unataka nifanyaje like angalia mpaka venye sina do si Mungu atanibless boyfriend mtu at least mtu pata figure you copy your figure yenyewe Mungu kazi inaanguka hadi tena niko na boyfriend nasema niko na boyfriend unajua unanisomea kwa barabara shwali mbona uugoji tu nini kwa nyumba hizi kila time ati kwa nyumba na kwambia kitu uwezi nisaidia. Hadi 200 na kama unisaidia hadi 200 uwezi hadi nisaidia. Tutasaidiana na nini? Sasa umeamua kuniaibisha. Si nilikwambia kama unajua sina pesa na unajua vizuri hata tukipatana si unajua ulijua sina pesa. Tu single ones at least nilikuwa nasema I'm single ready to mingle. Rather than saying I have a boyfriend hata hawezi ni provide anything. Hadi 200. Yesu. Tena unataka niibe. Niibe kasi na sina kasi na hata Mungu anajua sina. Kwani kila timu hata shetani anajua sina. Kwani kila timu unanga pesa. Kila mtu amejua sina. Mbona wewe sasa unatangazia watu shwari? Sometimes at least mtu anajifunganga kidogo tu. Unasema acha nimprovide. Hebu angalia nywele na kaje tena mtu yako na boyfriend. Na tuko kwa barabara. Nywele bado iko nzuri. Iko mzuri na nini? Sasa hadi inaweza admire hadi na mtu mwingine. Hadi inaweza na kwa nyuma mama yako mwenyewe anaweza nifurahia. Sawa, tutaona vile tutafanya. Atuona vile tutafanya. Usio unaninunua bali at least unipatie. Sija nuna, sina kusikiza. Sasa nicheke nikikusikiza. Nicheke. Kwa nini nafanya kama hivi? Unaniambia tu vizuri. Uniambie na love like nisikwe kama na force issues hapa. Si mimi unajua nakupenda pesa ndio sina. Ati pesa ndio una hata kama unanipenda unafutafute fanya venye utafanya at least uniprovide at least hata kama mimi pia nikae kama last chana nyingine ama tukae single two once I am meeting me by me few moments later sasa nini basi niko unataka kuongelesha tu kidogo unaniongelesha unataka nini wenzako huko anatafuta pesa huko kuita wasichana kama ng'ombe tafuta pesa brave. Ni nini mbaya? Hata sina shida madam. Nani amekwambia uko na shida? Tunataka tu kujuana tu si shida. Yenyewe ni shida uko nazo. Ndio zimekuweka hapa. Foto. It is finished. Don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.